واعلموا أن الله شديد العقاب. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين القائل: إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن. الحديث صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى، فهي المخرج عند كل فتنة، وهي المسيل عند كل مصيبة. نظام كمان بعدك شكر الله سبحانه وتعالى، كذلك أكون تكيا سالة سلام نبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. نيوسي نفسيان كذلك بيا وزلكيز السهيز الكنوني katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani takwa ndio kitu pekee ambacho kitakufanya wewe usalimike na adhabu ya Allah subhanahu wa taala, usalimike na fitna ya aina yoyote ambayo itakuja. Attaqwa yaqulu rabbuna subhanahu وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. يوت أمباي أتشك مالا لما نريش يا الله تبارك وتعالى كذلك كتزيك لما كتزيك هو الله سبحانه أتنفني ويبس أتنفني أتنوكي سهيم يكتوكي كتكين سهيم يذيكي نتام. دوزام كتكمان kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mwanadamu neema nyingi kabisa, neema za wazi kadhalika na neema zilizojificha, dhahiratan wa batina. Wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema yoyote ambayo yinyi mnaiona mko nayo, fahamuni neema hiyo inatoka kwake Allah subhanahu. Allah katuneemesha neema nyingi. Ukiangalia kwanza katika kuumbwa kwako, neema nyingi ambazo la tuhswa, haziwezi zikahesabika. Lakini kadhalika Allah kuna neema nyingine akawapa watu wa sehemu fulani, na nyingine akawakosesha neema hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwenendo wake alionao, endapo akawaneemesha watu wa sampuli fulani neema, kisha wakashindwa kushukuru kwa neema hiyo, basi wafahamu kwa neema hiyo itaondoka kwa wao, watakuja kuitafuta baadaye. Ile neema ilikuwa wapi? Lakini wapi? Imeshaondoka. Na haya ameyazungumza ya Allah tabaraka wa taala katika Qur'an: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. الله على بيغم فانو ومجي همجي قرية كانت آمنة همجي لكونا أمان mutmainna, una utulivu. Yatia rizquha ragadan min kulli makani,
riziki za watu wa mji huu zilikuwa zikiwalia kwa wepesi kutoka kila pande. Lakini fakafarat bi an'amillah, watu wa mji huu wakazikufuru, wakashindwa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa neema ya amani. Faadhaka Allah libasa njaa, Allah mji huu akauvisha vazi la njaa. Lakini kadhalika wal khawf, akauvisha vazi la woga, hofu, hakuna amani imekosekana. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kushukuru neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia. Kwa hiyo huu ndio mwenendo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tukijiangalia, Allah akatuneemesha neema nyingi, lakini tukajisahau kwamba tuna adui nyuma yetu. Huyo adui yeye hariziki na hali hii tulionayo, ya kwamba sisi tumepewa neema za Allah, tunadumu nazo. Anataka tushindwe kuzishukuru neema hizi, ili neema hizi ziondoke kwetu sisi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi akhrajahu al-Imam Muslim anasema, inna arsha iblisa ala al-bahr fayab'athu saraya fayaftununa an-nas fa'a'dhamuhum indahu a'dhamuhum al-fitna. Hakika ya makazi ya Iblisa alayhi lana iko kwa baharini, anakaa katika kiti chake cha ufalme, kisha yeye yab'athu saraya, anatuma majeshi yake kila pahali katika miji. Anatuma majeshi yake, anampelekea kila mtu, yaftununa biha nnas, ili wapate kufitinisha watu majeshi hawa, waingize fitna kwa jamii fulani, waingize fitna katika nchi fulani, waingize fitna katika koo fulani. Fa'adhamuhum indahu, katika majeshi haya Iblisi anayoyatuma, yule mwenye cheo kwake yeye, a'dhamuhum fitna, ni yule ambaye fitna yake imekuwa kubwa. Kafitinisha mke na mume mpaka wameachana, kafitinisha baina ya Muislamu na Muislamu wakapigana wakatukanana, kafitinisha baina ya kabila fulani na kabila fulani wakatukanana wakapigana, kafitinisha watu wa mji mmoja akawagawa makundi mawili au matatu, wakawa wanagombana kwa kitu ambacho si cha msingi. Yab'athu saraya, anatuma Iblisi alayhi lana majeshi yake kwenda katika nchi, kwenda katika mji, kwenda katika mtaa, ili apate kutia fitna, ianguke fitna, watu wa mwage damu, wapigane, watukanane, wachukiane. Hakadha kala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo fitna zimekuwa nyingi, fitna leo zimeenea kila pahali, hasa katika zama zetu tulizonazo, na haswa katika kipindi hichi tulicho nacho, na haswa katika nchi yetu hii tulionayo, fitna zimekuwa nyingi kabisa. Ndugu zangu katika imani, fitna tukiamua kuzitaja hapa leo, muda utarefuka na tutashindwa kuzimaliza. Lakini ufahamu, kuna fitna ya ukafiri, hii pia ni fitna. Fitna ya ushirikina ni fitna. Fitna ya maasi, kupiga magoma na mengineyo ni fitna. Fitna ya watoto ni fitna. Mali ni fitna. Zina ni fitna. Albida wal mubdathat ni fitna. Kadhalika wadhulmu wal i'tida fitna. Kudhulumu, dhulma ni fitna. Kufanya uadui kumfanyia uadui mwenzako ni fitna. Fitna, ndugu zangu katika imani, zimeenea. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku katika masiku alikaa katika, akaangalia katika sehemu ya juu ndani ya mji wa Madina, akakaa akaangalia, kisha akawauliza maswahaba zake, hal tarauna ma ara, je, nyinyi maswahaba zangu mnakiona ninachokiona mimi?
Masahaba wakajibu, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni ara mawaki alfitan khilala buyutikum, mimi naona maangukio ya fitna yameshaangukia pembezoni mwa nyumba zenu, yapo kama waqi' alqatr, kama vile zinavyoanguka mvua, tayari fitna zimeshamimilika pembezoni mwa majumba zenu, kuna fitna, bali mpaka ndani ya majumba yetu kuna fitna. Hadithi akhrajahu al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim katika sahihi zake. Ndugu zangu katika imani, leo tunaziona fitna zimeshaanguka katika majumba yetu, bali zimeshaingia ndani ya majumba yetu. Falnahdhar, tuchukue tahadhari na fitna. Fitna ni kitu cha hatari kabisa. Fitna inaweza ikamtoa mtu katika Uislamu, bali Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama akiwa siku katika masiku ameitaja fitna, akasema yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, au yusbihu yumsi mu'mina wa yusbihu kafiran. Fitna, anaweza mtu akaamka asubuhi ni Muislamu muumini, lakini likiuzama jua jioni tayari ameshakuwa kafiri. Fitna. Anaweza mtu jioni akawa ni Muislamu muumini, lakini asubuhi akiamka ni kafiri. Fitna. Hakadha qala nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi akiwa anasherehesha hadithi hii anasema, wa hadha li'azami al-fitan yataqallabu al-insanu fi al-yawm al-wahid hadha al-intilaq. Na hili ni kwa ukubwa wa fitna, ibadallah, al-fitna tu'azima, fitna ni kubwa kabisa. Wa hadha li'azami al-fitan, na hili kwa sababu ya fitna, anageuka mwanadamu siku moja kuwa ni Muislamu asubuhi yake ni kafiri. Al-fitna azima ya ibadallah. Fitna ni kitu kizito na ni kitu kikubwa. Na fitna kama tulivyosema ziko za sampuli na aina nyingi kabisa. Ndugu zangu katika imani, mie katika hutuba yangu ya leo juu ya mimbari hii, nataka niwatahadharishe na fitna ya al-ikhtilaf wal furqa. Hii ni fitna kubwa, fitna ambayo wataingia wengi katika Uislamu, wataingia wengi katika Uislamu, fitnatul furqa wal ikhtilaf. Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wamekataza vikali watu kufarikiana, wamekataza vikali watu kutofautiana. Wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun, wala musiwe kama makafiri washirikina. Min alladhina farraqu dinahum, musijakuwa kama wale ambao katika kipindi hicho tunakwenda nacho wakaiacha dini yao, wakaenda kinyume na dini yao. Min alladhina farraqu wa kanu shi'a, na wakawa vikundi vikundi, kila mmoja na chama chake, kila mmoja na kikundi chake. Kila mmoja anafurahikia, anasema haki iko kwangu, haki iko kwangu, kila mmoja. Allah subhanahu anasema inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, hakika wale ambao wamefarikiana na wakawa makundi makundi wakatofautiana, lasta minhum fi shay, wewe huko pamoja na wao, uko mbali na wewe, hao wako mbali na wewe. Innama amruhum ila Allah, hakika watu hawa jambo lao lipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yunabbihuhum bima kanu yaf'alun, kisha Allah ndiye anakupa habari kwa wale walikuwa kifa. Ndugu zangu katika imani, fitna ya ikhtilaf wal furqa, fitna ya kutofautiana na kufarikiana kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya urangi, kwa sababu ya uchama, Allah subhanahu wa ta'ala kaikataza. Kadhalika na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akakataza. Madha fa'ala an-nabiyyu lamma qadima al-Madina,
Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya nini alipofika Madina? Nini alichokifanya? Akha baina almuhajirina wal answar wa alafa baina al-aus wal khazraj. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina alifanya kazi ya kuunganisha watu ambao walikuwa wamefarikiana kwa makabila, wamefarikiana kwa vyama, wamefarikiana kwa rangi. Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam wakawa ni watu mmoja, mtu mmoja akayaunganisha makabila yaliyokuwa na vita maasi wa zamani, wakawa ni kitu kimoja. Ndugu zangu katika imani, isitugawe wala isitubague rangi zetu wala makabila yetu wala vyama, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tufuate njia moja tu, chama kimoja. Lakini kadhalika na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo alivyokuwa salafu swalih radhiallahu alaihi yakulu rabbuna subhanahu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hii sirati mustaqiman, hii ndio njia yangu iliyonyooka. Hichi ndio chama kilichonyooka. Fala tattabi'u subula, msifuate vinjia. Fatafarraqa bikum an sabili, hivi vinjia mnavyovitafuta ninyi mkavifuata vitakuja kuwapoteza katika mwelekeo wa kufuata dini yenu. Dhalikum wasaqum bihi, huu ndio wasia ninaokupeni ninyi, la'allakum tattaqun, ili mpate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu tena, yakuli Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Abdul Halim rahmatullahi alayhi, والفتن التي يقع فيه التهاجر والتباغض والتباعد والتطاعن والتلاعن ونحو ذلك هي فتن وان لم تبلغ السيف. فتن zinazotokezea leo za kubugudhiana kadhalika na kuhamana kadhalika na kutukanana kadhalika na kulaniana na mfano wa hizo, هي فتن, mfahamu kwa hizo ni fitna. Watu kutukanana, watu kubugudhiana, watu kuchukiana kwa mambo ambayo hayana msingi katika dini yao, hiya fitanu, hizo ni fitna. Wa illa tablugh sayf, hata kama haijafikia kupigana. Ndugu zangu katika imani, tuzichunge fitna na tuwe mbali na fitna na tuiogope fitna. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khaswa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wallahu ta'ala. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. بزاف كمان leo ukiangalia ulimwengu kwa mtazamo wa elimu, utakuta watu tunapita katika fitna, tunavuka katika fitna iliyokuwa kubwa. Tena fitna hii sababu zake zimekuwa nyingi. Fitna hii shari zake zimezidi kuenea. Hii fitna inakifanya kizuri kionekane kibaya. Hii fitna inakifanya kibaya kionekane kizuri. Hii fitna tunayoivuka inamfanya mkweli aonekane kuwa ni mwongo. Hii fitna inamfanya mwongo aonekane kuwa ni mkweli. Fitna ambayo tunaivuka ni fitna ambayo inamfanya khainun aonekane kuwa ni amina, na mwaminifu aonekane kuwa ni mwenye kufanya khiana.
ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi akiwa huyu kama ni kiongozi wetu, akiwa huyu kama ni mtume wetu, anawasia, anatupa katika kipindi hichi tunachovuka nacho. Na huu wasia nataka kila mmoja ausikilize, lakini kadhalika pia na kufanyia kazi wasia huu. Na endapo utashikamana na wasia huu, basi utasalimika na fitna katika kipindi hichi kigumu. Na endapo utaupuuza wasia huu, utakula hasara katika kipindi hichi kigumu ambacho tunavuka nacho. Mtume sallallahu alayhi wa sallam siku moja akiwa kakaa na masahaba zake, kulitajwa fitna, kulitajwa fitna mbele yake. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, idha ra'aita an-nasa, utakapoona watu, kadi warijat uhuduhum wa khaffat amanatuhum wa kanu hakadha, fakult, Abdullah ibn Amr anasema, kaifa afalu inda dhalika, faqala ilzam baita wamliki alayka lisana wa khudh ma ta'rif wa da ma tunkir wa alayka bi amri khasu nafsi. Hakadha yusina nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Utakapofika wakati, Mtume anaambia masahaba zake akiwemo Abdullah ibn Amr, itakapofika wakati mkaona watu wamevunja viapo vyao, wameivunja mikataba yao, lakini kadhalika amana katika sehemu hiyo ikapotea, ikaondoka, wakati huo na wakawa wamefarikiana watu hao, watu wa nchi moja, watu wa sehemu moja, lakini wamefarikiana, Abdullah ibn Amr anasema, nikamuuliza ya Rasulullah, sasa nifanye nini katika kipindi kigumu kama hicho, nini nifanye? Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa wasia, na huu wasia tatakiwa sisi tuukamate kisawasawa. Anamwambia ilzam baita, lazimiana na nyumba yako, kaa nyumbani kwako, usitoke ila lihaja, hasa katika kipindi hichi cha fitna. Wamliki alaika lisana, na umiliki ulimi wako, ulimi uchunge, hasa katika kipindi hichi cha fitna. Wamliki alaika lisana, umiliki ulimi wako, wa khudh ma ta'rif, nachukua kile unachokijua katika nini yako, wada ma tunkir, kile ambacho ukijui kiache, lazimiana nafsi yako, angalia kitakachokupa manufaa katika dini yako. Haya mambo hayo hayakuhusu, shikamana dini yako, fanya mambo ambayo Allah tabaraka taala atambibisha. Ndugu yangu Muislamu, ilzam baitak wamlik alayka lisanak, ilzam baitak wamlik alayka lisanak, lazimiana na nyumba yako, hasa katika kipindi tulicho nacho, kadhalika umiliki ulimi wako, hasa katika kipindi tulicho nacho. Ndugu zangu katika imani, ishghal nafsaka bima yanfa'uka, ishughulishe nafsi yako kile ambacho kitakuletea manufaa. Ishghal nafsaka bima khuliqta min ajli, ishughulishe nafsi yako kwa lile lengo lililoumbiwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu mimi. Ishghal nafsaka bitta'a, ishughulishe nafsi yako na taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Haya wewe hayakuhusu, haya wewe hayakuhusu, shughulika na taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Ijtani bil fitan, jiepushe na fitna. Wabtain an mawaqi'il fitan, na jiweke mbali na sehemu za fitna. Wahdhar min al fitan, na tahadhari sana kutokana na fitna, kadhalika kuingia katika mizozo ya fitna. Hatta yasimaka Allah, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi, Allah atakuhifadhi ukichukua tahadhari na ukajiweka mbali na sehemu za fitna, wallahi Allah atakuhifadhi. Ibada Allah,
ilzamu buyuti, lazimiena manyumba yenu, imilikini, limilikini ndimi zenu, na shughulikieni lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilokuumbieni kwalo. Mtafanikiwa katika ulimwengu huu, kadhalika yaumu alqiyama. Ala sallu wa sallimu ra'akumullah ala Muhammad bin Abdullah kama amarakumullahu bidhalika fi kitabihi faqal inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعنا معهم بمنك وكرمك واحسانك يا اكرم الاكرمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك على الدين. اللهم امنا في اوطاننا, اللهم امنا في اوطاننا, اللهم امنا في اوطاننا. اللهم انا نعوذ بك من الفتن, اللهم انا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم انا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.